vijana kuwafanyia vitendo hivyo wazee ama vijana wenzao wenye matatizo hayo, na kisha mwenzao akiteseka wao wanafurahia sana, iligeuza baraka katika genge hilo la kuuzia vyakula na vitu vingine mbalimbali, ambapo mzee huyo aliharibu baadhi ya bidhaa bila yeye kutarajia. Bwana mkuu huyo. Mzungu. Eh, ana yango. Salama bwana, vipi hali? Salama, naona umeanza vitu vingi leo. Eh bwana, karibu, kuna vitu vipi hapo sasa? Sina familia lazima nionje. Nipande jeshi na kidogo. Kere bwana wa mbea mzuri bwana huo. Na unga. Sasa unga wa mwanza huu. Eh bwana. Eh bwana. Mimi kama ngaina na unjanga mimi, sina nyoka tena. Bwana mzuri huo. Mwenyewe. Eh mwenyewe. Ah, sasa hivi bwana. Ah, tunasema ngine kwa anga kumbamu kweli. Waalaikum salaam. Nikuwa bwana leo mchele huko huo. Ah, mzee bila mheshimu wewe. Hizi zote afungwa maana makimamu bwana. Endelea bwana. Unajua bwana hapa bwana mna utani na wao. Tani ngamisa huo. Kati huo bwana wewe. Mzee kuna mheshimu unajua. Mzee soma. Hizi zote zanzima bwana kwa mama kinyanyinga bwana. Ah, basi nini? Wewe unanywa mimi? Ndandande. Heshimiane bwana. Wewe unachanganya ndanga mchunga mjele nyi nani nyu kama Sasa vipi bwana wewe? Muni ni huyo anasema mimi ndani huyo. Sasa nalipa nani? Mgonjwa mkubwa. Wewe unanyamisha mimi. Unaona sasa? Bwana unaona? Unaona umemsababishia unalipa hata lipa yeye. Unaona? Mzee basi unaona bwana tunalipa. Na hata baada ya mzee huyo kukumbwa na faiba hilo na kuharibu bidhaa hizo, mzee mwenzake ambaye alikuwa akimtendea kitendo hicho, aliendelea kumchezesha mchezo huo na kumsababishia maumivu makali pengine. Alo sasa unaona sasa biacha anaondoka. Mzee bwana leta tabu. Alo utamuua mzee wa watu wewe bwana. Alo. Wewe bwana ngoja, unaona unamuua, utamuua. Atalipa nani bwana? Aje.